naweza kula 3000 na si wao wameninunulia ni mimi. Maana kana jipenda, nafanya kazi na bidii nikiangalia maisha yangu ya kesho. Wakati unajipenda unaangalia maisha yako ya kesho, lakini si ya leo. Kama namna gani? Tujaribu kutia bidii kwa maisha yetu. Tusome na bidii. Toa aibu kwa wazazi wako. Toa sura mbaya kwa kijiji. Kama namna gani? Leo nimekuja hapa, lakini kwetu ni wapi? Sinitake ni pale kana nani ajui kwetu? Watu wengi wanajua kwetu. Si ni hivyo? Lakini nimekuja leo nisimame na wasichana 100. Na si hapa tu, hii ni ya kuanzia. Na tungeanza na hapa leo, kesho mtasikia liko Murindoko ama Kasharagi ama pahali pengine. Kusimama na msichana ni tunawapenda ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu atie bidii kwa masomo. Ni kweli? Utoe wazazi wako kwa nyumba ya nyasi ya mabati. Ni nyumba ya nani? Alijengwa na msichana wako. Siku hizo wasichana ndio wanafanya mambo makubwa makubwa. Siku hizi ndio wako na ile maisha mzuri. Siku hizi ndio wako na pesa. Siku hizi wasichana hata ndio wanaambia wanaume kuja nikupeleke kwa hoteli kule. Si wao wanapelekwa. Lakini ni kulingana na bidii yenyewe mwenyewe ukifanya nini utafikia bidii. Kila msichana hivi. Usione maisha ya leo. Ona hata maisha ya kesho. Ama namna gani? Nani anafurahia? Boyfriend leo? Nani anataka boyfriend? Ainue mkono, tumtafutie. Tuone ataenda maisha gani? Maisha mazuri, si niko? Hata si unaweza furahia siku moja, uwe na watu kama hawa unaoongelesha. Lakini huwezi waongelesha ukiwa na maisha mbaya. Lazima utengeneze maisha yako kwanza. Ndio hata ukienda pahali unasikika. Si ni kweli? Ama tunaongea vibaya? Mimi najua tuko na yuzu mwingine hapa. Nataka waongeleshe hata ya kidogo. Na ni wa kweli pia. Si mnajua yeye? Wazuri. Na wasichana wenye wanajiheshimu. Na wasichana wenye wanatia bidii ni Tegea. Hiyo yenye tunasikia ya huko Molanga sijui ya wapi sifiki hapa kwetu Tegea. Ama namna gani? Tutie bidii hapa kwetu Tegea. Tusome na bidii. Heri record yenye itakuwa record mzuri ikuwa ni record ya Tegea. Ni kweli? Hayo inasemekana wasichana wa Tegea wako na heshima, wasichana wa Tegea wako na bidii. Na wasichana wa Tegea ndio walikuwa na maeli. Ama hapa kwetu ni shida gani naweza fanya? Hapa kwetu tusikue na maeli. Ni nini?